kutoka jana jana jioni akaniambia anaenda kwangu. Mimi nikamwambia acha aende. Sasa nilimpea rafiki yangu. Nilimpea rafiki yangu mwingine nikamwambia anajua huyo rafiki yangu anasema anaenda kwangu. Sijamwamini ni kama anaenda kwangu. Sasa rafiki yangu akatembea naye akaniambia nimepata wako kwa room kama sawa. Sasa nikamwambia wewe rafiki yangu wewe waache mimi najua tunafanyia. Naona askari kunipigia simu wewe bibi ya huyo msichana akamwambia yeye sawa kuja tuliwashika na bwana mbendera. Sasa nikafika hapa nikawapata wako pamoja. Nikaambia wacha tuwapeleke mpaka kwa daktari wangu. Sasa nikawaleta mpaka kwa daktari wangu hapa. Huyo bibi yangu hata sahi nampenda, lakini nilitaka kumwonyesha hiyo maneno ya umalaya awache kuanzia siku ya leo. Nasema hivi, huyu mganga amefanya hii azidi kuwa hivyo hivyo, ndio bibi za watu na bwana za watu tuogope. Naitwa Musa, mambo yenye yamefanyika hapa si mzuri. Si mzuri yani, watu wamekamatwa. Yeah. Wamefanya makosa. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mkaaji wa hapa Shianda. Yenye imefanyika wanawake wenye wanachukua mabibi za mabwana za wenyewe, yenye imefanyika na aibu. Huyo mwanamke ametupea aibu sana. Nini kwa majina nilita na Memba, lakini nimeshangaa kuona haya mambo yenye nimeshuhudia leo. Ni mambo ya ajabu sana na tena na aibu. Wanawake tupatilike. Jambo ni kwamba mwanaume amebarikana na mwanamke wametuficha hatujamuona. Sasa tungeona kwanza ndio tujue ilifanyika namna gani. Na tujue ni leo asubuhi ama ni usiku. Nasikia. Kana lodging kwa ba. Lodging kwa ba. Wamebarikana huko kama wamekwamana. Sasa kwa wanaume wenye masewa hiyo tabia wako tu sawa kupatikana hivyo ndio ikuwe funzo kwa wengine. Huyo mwene bwana mimi nilifanya kazi yake akanilipa kailifanya nini. Sasa hii mambo naona kama kazi yangu imeisha, atashikana na nani na watu ya government, polisi ndio atamsaidia sasa kuhusu yake, lakini kazi yangu nimeshamaliza. Kazi ambayo nimefanya, kazi ni ya kuelewana. Mimi nimekwambia ni mtu, mimi ni mtu wa watu, sina ubaguzi. Ni mwenye ako vizuri, mtajiri na maskini wote nini. Kazi yangu ni kukufanyia kazi, ni kuhudumie. Yaani ile ikuwe kama yenye ikiwa inakubaliwa. Ikiwa kama inakubaliwa kwa sharia naweza nikakuhudumia. Sasa hiyo mtu kupenda bibi wa mwezi wako sio mzuri na wanawake ni wengi. Ikiwa kazi kama hiyo ukifika kwangu nitakusaidia. Na kwa sasa hivi nimekwambia sina mengi. Wacha nikuwe kama namaliza watu kuwahudumia. Sijui walianza masaa gani kwa kama wanakaa hivyo. Ndio wacha nikuwe kama nawahudumia. Alafu mengi zaidi tutazungumza. Mimi naitwa Daniel Tichoni, assistant chief wa Shanda Subdivision. Asubuhi ya leo tumeamkia maajabu, lakini sasa hii ikuwe tu funzo kwa watu wetu wa kiume. Mali ya wenyewe waachane nayo tafadhali.